Habari marafiki, karibuni tena kwenye mfululizo wa kujifunza namna ya kupiga gitaa la bass. Na kwenye hili somo tunaendelea kujifunza mazoezi zaidi, na tutajifunza zoezi hili. Hili zoezi tutakuwa tunaenda kwenye octave kama tulivyofanya kwenye somo lililopita kwa baadhi ya mazoezi, lakini badala ya kupiga tu hivi tutatumia vidole viwili vinatembea kama kawaida, lakini pia tutapiga nota za pentatonic ambazo ni baadhi, sio zote. Kwa hiyo tutapiga hapa kwenye C, kwa mfano nota C, slide na kidole hiki, na tutaweka kidole hiki, alafu tuna slide, alafu tunapiga uzi wa pili hapa na hapa na hapa kwa kidole hiki, yani tutaifanya kwenye F hapa na kwenye G. Kwa hiyo kwenye F itakuwa kuanzia hapa na kila kitu kitafanana. Kwa hiyo itakuwa kisha kwenye G tutaanzia tena hapa, itakuwa vile vile. Kwa hiyo tukiweka backing track yetu inakuwa kama ifuatavyo: 1, 2, 3, go. Ukitumia position au sehemu hii hapa, vile vile itakuwa vile vile, na kwenye uzi wa nne itakuwa vile. Kama ukianzia hapa itakuwa, kumbuka huku vidole vinatembea, na unaweza ukatumia pia F hii hapa, fret ya kwanza. Kwa hiyo nayo itakuwa vile vile, na ukitumia G hii pia itakuwa kama ifuatavyo: 1, 2, 3, go. F, C tena, G, C, F hapa, C hapa, G hapa, kama hivyo. Kwa hiyo ufanye hilo zoezi. Alafu nyingine ambayo tutaitumia ni hii ambayo inatumia baadhi ya vipisi au nota ambazo ziko kwenye arpeggios. Arpeggios ni kodi ambayo umeivunjavunja, unapiga zile nota peke yake. Kwa mfano kwenye G ndio maana unapiga hiyo, ni arpeggio ya G moja wapo. Kwa hiyo tukazipiga kwa mfumo huu, ni kama iliyopita, ila sasa njia tutakayopita safari hii itakuwa hii. Kwa hiyo tutapiga nota hii C, tukuja nota hii, alafu nota hii, alafu hii, alafu tunamalizia octave. Zinafanana kwenye uzi, kwa hiyo yani hapa hapa na hapa, alafu kwa chini yake inajirudia tena hapa hapa na hapa. Kwa hiyo kwenye ufunguo kwenye F napo itakuwa hivyo, ukianzia hapa itakuwa kisha, kwa itatumia kidole hiki cha kawaida cha katikati, kisha cha kwanza, kisha kidogo, na hapa tunarudia mfumo huo. Maana kwenye G napo itakuwa hivyo, kisha. Kwa hiyo ukipiga na rhythm au backing track yetu inakuwa kama ifuatavyo: 1, 2, 3, go. Tena
hivyo. Kwa hiyo ufanye hilo zoezi. Kama ukiamua kutumia nota zingine, kama ukiamua kutumia C hii kwa mfano na F hii hapa, inakuwa vile vile kwamba kama ikiwa hapa na kama ukitumia ukiamua kutumia F hii itakuwa sasa hii huku mwishoni imeshikiliwa na nut. Kwa hiyo utapiga hii kisha open na utakuja hapa. Alafu itakuwa piga uzi wa chini itakuwa open kama unavyopiga hapa. Utakuja kupiga tena hapa. Utakuja kupiga tena hapa kwa sababu hii ni open huko. Kwa hiyo tofauti yake ndio itakuwa, lakini nota zingine zitakuwa vile vile. Kama ukiamua kutumia G hii pia itakuwa kama hivi. Fanye pia mazoezi haya. Alafu baadaye ukishazoea kwa mfano kwenye ile ya kwanza zoezi jingine unaanza badala ya kwenda na kuishia hapa na kusubiria hii nota pia bado ipo kwenye pentatonic hii. Unaweza kuiongezea. Kwa hiyo unaweza kacheza cheza hapo katikati wakati ukisubiria ile beat la kwanza kwenye kodi inayofuata kwa mfano hivi. Mfano tu unaweza ukatumia hiyo unapoanza ili upate ule muendelezo au upate ile feel ya rhythm inavyoenda. Ukishajua feel, haijalishi hapa katikati utapiga nota ngapi, yani hapa unaweza kuchanganya vyovyote vile, lakini cha msingi kuhakikisha inapobadilika chord ile nota ya kwanza hit au iwe kwenye nani ya kwanza kama hiyo. Kisha utaona jinsi inavyokuwa rahisi kupiga bezi baadaye. Asante kwa kutazama, tutaonana kwenye somo jingine.